The speed of a ship is not going to be determined by the largeness of the ocean, but it is going to be determined by the amount of waves. Ama kukio kizuku mjaelewa. Nitawaambia kwa Kiswahili. Bio ya meli haitatambuliwa kwa ukubwa wa ziwa, bali itatambuliwa kwa wingi wa mawimbi. Hiyo maneno iko sawa na maiko sawa? Unakubaliana ama hatukubaliani? Wengine wale watu wa vitendawili na hekaya za kumasi niliwaambia. Allah le.